yetu Mombasa. Leo ni siku ya saba na nataka kuwashukuru wananchi wa Mombasa kwa subra yao na kutuwezesha sisi tuangalie zile changamoto na zile area ambaye zinataka kurekebishwa ili tuendelee na mikakati yetu ya kuboresha movement ya traffic katika mji wetu wa Mombasa. Kwa hivyo leo ni siku ya saba na leo ni siku ya mwisho ya hiyo one way system ambayo tumeintroduce. Leo midnight ni siku ya mwisho na baada hiyo kesho tarehe 9 tutarudi vile vile ambaye tulikuwa awali. Barabara zitakuwa vile vile two-way system. Nasema hivi kwa sababu nilisikia nilipata response kwa upande mbili. Kuna wale waliunga mkono na kuna wengi pia ambaye hawakuridhishwa na hiyo system. Na sisi kama serikali ya county government ya Mombasa lazima tusikie kilio ya kila mtu.